Mohamed Bayana Saidi. Mimi shughuli zangu ni biashara za duka, na hiyo biashara kwa sasa waga nazifanyia Mtwara. Mimi naitwa Juma Ali Kuliamba. Mimi ni mkulima. Mkulima wa kawaida wa zao la korosho. Na nimejiunga na Takoba nafikiri tangu mwaka 2011. Na ni mwana hisa. Nafikiri namiliki kama hisa 350. Mimi kwa jina naitwa Swale Yusuf Mkam. Mimi ni mkulima. Si mfanya biashara, lakini ni mkulima ambaye ni kwanza ni mwanachama wa Takoba. Mahusiano na benki ya Takoba ni kwa sababu ni mteja, lakini pia ni mwana hisa ambaye kwa sasa namiliki hisa kama 510 hivi. Kwa hiyo kwa biashara ambazo ninazifanya naamini zimeniwezesha hasa kupitia kwenye benki ya Takoba. Naamini kwa mahusiano nayo naenda nao vizuri. Kwa sababu naamini kama kuna mikopo ambayo nilichukua haijafikia mahala ya mimi kufuatwa. Kwa hapa nilipofikia si haba, ingawa hapa chaume sijajenga. Lakini naamini kama tungekuwa tuko Tandahimba, nyinyi wenyewe mngekuwa mashuhuda wa kuona kwa kile ambacho mimi nilikuwa nakipata kutoka benki, namna ambayo nilivyoitumia hiyo fursa. Kwamba pesa ambayo nilikuwa napata kwenye biashara imeniwezesha kupata mashamba kupitia biashara hiyo. Nimejenga, lakini ule ujenzi kidogo ulisinzia kupitia kwenye zao la korosho kutoka nyuma kabla sijachukua mkopo Takoba. Ulisinzia kidogo kutokana na kipato kile ambacho nilikuwa ninakipata mara, yani kilikuwa ninakigawa sana alafu kilikuwa hakitoshi zaidi. Lakini baada ya kupata mkopo Takoba kuniwezesha na mimi nikaboresha ile biashara yangu ya shamba na mapato yaliyopatikana, nafikiri ile nyumba nimeiboresha iko katika hatua nzuri na mashamba yamekaa vizuri. Kama kuna mapungufu yaliopo, na imani mapungufu yaliopo yatakuwa tawaita ya kawaida, sio makubwa sana ya kuzidi. Mafanikio ambayo nimepata kwenye Takoba, mimi nina mashamba makubwa sana, na mara nyingi ilikuwa ni shida kuyafanyia huduma mzuri, lakini kipindi kilichopita msimu huu nilipewa mkopo, nimehudumia mashamba yangu vizuri japo ya kunipa faida sana. Kutegemeana na mazingira ambayo nilikuwa nayo huko nyuma, kwa sababu Takoba nilipoanza nayo mpaka sasa nilipofikia imeniwezesha kutoka hapa na kuelekea mahala pengine, yani kwa kupanua mtaji wangu. Maana nimeondoka hapa kwa kuona fursa ya hapa, yani hainipi changamoto ya mimi kubaki hapa kutegemeana na mtaji ambao nimekuwa nao. Sioni kama kuna sababu ya kuingia kwenye benki nyingine, kwa sababu naiona kwanza Takoba ni benki yangu. Kwa maana faida inayotengenezwa pale, naamini kabisa kwamba gawio litakapoanza na mimi naweza kupata. Kwa hiyo kwa fursa hii siwezi kuwapa watu wengine, nikaona ni vyema niitumie benki yangu. Na sioni kama kuna sababu, kwa sababu benki zingine zinatoa hela na Takoba inatoa hela. Kwa hiyo sioni sababu ya kujiunga na benki zingine labda katika mazingira ya kukopa, wakati Takoba bado haijafikia hatua ya kunichoka. Sina haja ya kusema niende benki nyingine. Kwanza naona inanilinda, tunaheshimiana. Masharti yao na yakubali, sio magumu. Na nina imani nitakapokuwa nimenasa zaidi wanayo, sitalipa silipi kutokana na hili. Nafikiri hata wao watajua kama kilichosababisha kutokulipa ni hiki ambacho hata wao mimi wanaona watanilinda. Na benki ile ni ya kwetu, sababu Takoba ina maana benki ya wananchi wa Tandahimba. Sasa na mimi mwana Tandahimba sitachukua faida, ni wapi watu wa NMB. Alafu baadaye nikinasa wao watakuja full, watauza hata kibanda changu bila utaratibu. Mipango yangu ni kupanua tu wigo wa biashara yangu, hasa mtaji, kupata mtaji ulio, yani kupata mtaji ambao kwa sasa hivi labda pengine kama nakopa milioni 10, yani
malengo yangu nipate zaidi hata ya milioni 100 kutoka Takoba. Kizuri zaidi ni kwamba mnaenda na wakati. Kiasi kwamba unapotarajia upate huduma ni kwamba unazipata kwa wakati. Hazina kukuchelewesha sana mpaka ukafikia pingine malengo yanaharibika wakati huduma hujapata. Nafikiri unaipata kwa wakati mwafaka kabisa kiasi kwamba ukawahi kile unachokikusudia. Mimi niseme tu kwamba hawa watokoba wahudumu wazuri sana. Mara nyingine tunaweza tukafuatana na watu ambao hawajui kusoma, hawajui chochote, lakini wanahudumiwa vizuri sana. Utakuta wenyewe wanaandika, wanatoa fedha, hakuna usumbufu. Wanajua tu kwamba huyu hapa ana uwezo, anasaidia. Pale waboreshe kwanza huduma, yani wawe na jengo la kwao vizuri. Mimi naamini watakuwa wanafanya vizuri, lakini pia wawe na mashine pale ya ATM. Huduma nadhani zitakuwa zinatolewa katika mazingira ya uhakika, kwa sababu sasa hivi mimi naamini mara nyingi mtu anaweza kushindwa kuweka hela yake pale kwa sababu utaratibu, yani niseme kwa sababu ya kutokuwa na huduma ya ATM. Kwa sababu huduma ya ATM inasaidia tatizo linapomkuta mtu kwa wakati wote, huwa anaenda pale anachukua hela na anatatua tatizo lake kwa wakati wote. Kwa hiyo mimi naamini wakiwa na mashine bado huduma zitakuwa zinaongezeka. Kama kutakuwa na uwezekano, waongezee mtaji ili mwakani tutakapoingia kwenye zoezi la ununuzi wa korosho, basi wao wawe na fursa ile kwa sawa sawa, si kupitia kwenye benki nyingine. Ile inakuwa na usumbufu kidogo, na hii inatokana na kwa sababu wao kuwa na mtaji mdogo. Kwa sababu mwaka huu tumeona kilichofanyika, wateja tukifika pale tulikuwa tunapata huduma hata kuliko mtu mwingine ambaye alikuwepo CRDB ama NMB. Tulikuwa tunapata sisi kwanza hela kuliko hata mabenki mengine. Kwa hiyo mimi naamini kwa bodi yao pale ndani, naona walijipanga vizuri tu mpaka tukafikia hatua ya kufanikiwa, na hakuna malalamiko ya aina yoyote. Kwa hiyo mimi niwashukuru watu wa Takoba, wametufanyia kitendo ambacho hatutawasahau. Watafute namna ya kuhamisha fedha, tunisemeje, kwa sababu ukiondoka hapa inabidi ukaichukue hela uwe na benki mbili, uwe na CRDB na Takoba. Kwa hiyo unapoitoa pesa Takoba uipeleke CRDB kule unakoenda ili uweze kuichukua, itafute namna ya kuweza kuichukua hela hii kwenye akaunti yako Takoba kule kokote ambako utakuwa unaenda, kama Dar es Salaam wapi, ili hapo litafutiwe. Kwanza naitakia heri Takoba iwe inapanda daraja. Na cha msingi zaidi, nikirudi kwa neno la mjumbe na neno langu na kusema tuboreshe ili hela ile ikiwezekana, basi kama itatiwa CRDB, itatiwa yani tukaichukulie popote pale, kiondoka hapa kwenda Arusha, sio kwenda Dar es Salaam, ili tutoke na kikadi tu kwenda kule tukachukue hela kule, usijue kama tunaichukua Takoba, tunahimesha Takoba, tunapeleka NMB ili tukaichukulie mbele, inakuwa usumbufu. Ila wao wenyewe watuhamishie ili sisi tukiondoka kwenda mbali kule, basi tuweze kuichukua huko huko. Mimi nawaombea kwanza wigo huu wa Takoba upanuke, na huduma za mikopo tunazopata mikopo kifedha, basi tukihitaji, hata kama tunahitaji trekta zilini kuhusu shughuli zetu, basi ziwe zinapatikana, kwa sababu sio lazima nipate hela alafu nikanunue trekta. Isipokuwa inawezekana trekta likaja likawa tunasamanisha ikawa vizuri, sababu kuingizia hela ukasema kanunue tu, ina maana hela mpaka kuipata hela inakuwa, ukiipata hela inaweza, unapopata hela kuna mipango mingine inazaliwa baada ya kupata hela. Takoba mimi naifurahia sana. Kwanza naiombea kila la heri, Mungu aipe uwezo zaidi, na wale wafanyakazi wawe na mori zaidi nao, ili waweze kufanya kazi kwa ufanisi, ili na sisi tuweze kupiga hatua. Takoba
ni mkombozi wangu na nitaendelea kuwa mwanachama hai na ninawategemea wao kwa shughuli zangu zote.